Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Baraka Faraj Kamus na leo nataka kuzungumza kuhusu stori yako. Sasa mimi nataka kujulisha kwamba kila mtu hapa duniani tumekuja na tuna stori yetu na tuna history ambayo mambo yalitutokea zamani yalotutokea katika utotoni na sasa hivi katika maisha ni mwetu na tunakwenda wapi aidha kujiendeleza au kujijua sisi wenyewe ni mtu gani na mtu ambaye anataka kitu gani katika hapa maisha na ni kitu ambacho ni sisi kutaka kujitambua na kutaka kujifahamu ni umuhimu kwa sisi hapa wenyewe kujiuliza maswala na pia kutizama maisha yetu tumetoka wapi na tumefanya nini na kitu gani kimetupa uzuri au kimetupa furaha na kitu gani kilikuwa kimetupa huzuni na kitu gani kimetufanya sisi tukabadilika katika maisha yetu au kitu gani sisi kina bado tunakikamata na tunajiambia kila siku kitu gani hicho. Sasa ni muhimu sisi wenyewe kujua kwa nini tuko hapa duniani na pia na kwa nini au kitu gani kinatukamata na kitu gani kinatuendeleza na kitu gani kinatufanya sisi tuwe sisi. Sasa asanteni sana na itakuwa uzuri kama unaweza kujibu au kujijibu mwenyewe unaweza kuandika ukajua kitu gani unajiambia wewe mwenyewe. Asanteni sana na tutazungumza tena. Kwaheri.